Karibu mtazamaji. Rais William Ruto anatarajiwa kutia saini kuwa sheria miswada minne kuhusu afya leo alasiri. Hatua hii inapaniwa kutoa nafasi ya uzinduzi wa sherehe za mashujaa hapo kesho. Miswada hii inatiwa saini baada ya bunge kuidhinisha kwa utekelezwaji. Miswada hii inajumuisha ule wa afya kwa wote, mswada wa afya ya kidijitali na mswada wa tiba shifa na ule wa kuimarisha ufadhili wa huduma za matibabu. After that we have Mandera, Mandera kaunti, kaunti after that.